Stadium and the Nyayo Stadium for that matter. Tukielekea sasa pwani ni kwamba Kwale Bao watalenga kutua katika fainali ya kombe la Dola wakati wanapambana na Kilifi huku Mombasa au kikwaruzana na Mombasa Ba katika nusu fainali ya kombe la Dola Jumamosi. Fainali ya kombe hili itaandaliwa Jumapili weekend hii katika uga wa Mombasa Sports Club huku mshindi akituzwa shilingi milioni moja. Ligi ile kusema kwa ilikuwa poa. Tuna expect kucheza versus Mombasa A hapo kesho semi-final. Tumeweza kuleta vijana kutoka kaunti zote sita na kuna teams maplayers wametoka kutoka sehemu zile remote kabisa wameweza kuonekana. Kuna maplayers tayari hapa washaanza kufuatwa na coaches from NSL leagues Div 2 na talents kutoka all the way from Magarini, Kwale, kutoka kuna vijana tumeona kutoka Kiunga, Lamu na wote hapo wameweza kuonekana hapa kwa ajili ya hii Dola Super Cup. Hai, tukisonga mbele ni kwamba kikosi cha riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 kimekabidhiwa rasmi.